tena ama wasaa mwingine tena watu wachore tu. Tuwachore ni katuni ambazo mkuu kiziangalia. Karibu kila siku, mara tu baada ya taarifa ya habari na nyakati nyinginezo, asubuhi, mchana na usiku. Ni katuni ambazo zinazungumzia masuala mbalimbali, masuala yanayohusiana na masuala ya afya, elimu, maji na utawala bora. Kwa maana ya kwamba ishu zote zinazohusiana na nchi yetu, katuni hizi zimekuwa zikitoka zikigusia. Na katuni unajua inavyokuwa. Kana kwa kadude kadogo tu, kanaweza taka siwe na maana sana, lakini nyuma yake kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vimejificha. Niko na vijana watatu, niko na Zuena, niko na Jonathan pamoja na Dora. Hawa ni vijana kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, lakini leo nataka nizungumze nao kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaibuliwa na katuni. Hatuijadili ile katuni yenyewe kwamba sijui ina rangi ya blue, ina rangi nyekundu. Tunajadili issue ambayo inakuwa imejitokeza katika ile katuni. Hawa ni vijana ambao katika hali ya kawaida ni rahisi kusema kwamba bana mna maisha hayo sisi hayatuhusu, lakini ukweli ni yanafanya nini, yanawahusu. Umenielewa bana? Ukiona unakosa ajira katika maeneo yako, ukiona hali ya maisha inakuwa ngumu, ni kwa sababu hutaki kujihusisha katika kuuliza masuala mbalimbali, hutaki kujua kinachoendelea katika serikali yako ya mtaa, kwa sababu unajihisi wewe ni mtoto. Lakini unajua kifumba macho kifumbua na wewe una watoto. Sawa. Si ndio? Ndio. Baada ya hapo unakuwa umebaki huna chochote. Na katuni hizi ama mijadala hii lengo lake kubwa ni kukupa nguvu wewe mtazamaji, ili uweze kuchukua hatua na uweze kuhoji mambo yanayotokea katika nchi yako, kwa sababu nchi hii ni yetu wote. Sio nchi ya kundi fulani, sio nchi ya ukoo fulani kwamba ndio uwe na neema. Hai, Jonathan tuchagulie katuni, kwa sababu taratibu wetu ni kuchagua katuni, tunaizungumzia. Jonathan. Katuni ambayo nitaichagua mimi ni ile ambayo wahisani wanaonekana wakichukua kama ndoo ya maji, wanamimina maji katika pipa na lile pipa halijai, kwa maana kwamba chini limetoboka. Kwa hiyo kila wanapomwaga yale maji, maji yanakuwa haya kwamba pipa halijai, liko vile vile. Okay, haya. Hiyo ndio katuni ambayo imechaguliwa. Maana ya mchoraji, sawa? Alivyochora, maana yake ni kwamba Tanzania kama Tanzania, nadhani kabla nyinyi hamjazaliwa Tanzania imekuwa ikipokea misaada, iwe ni katika mtindo wa mikopo ama msaada ama misaada kama misaada. Na tunapozungumzia misaada ambayo Tanzania inapata, sio shilingi 35 au shilingi 45, ni matrilioni ya shilingi. Lakini ukifanya upate uwiano kati ya tunachopewa na hali ya nchi ilivyo, mnaridhika? Hapana. Hatuko sawa. Si ndio? Lakini ukifungua TV kwa wenye TV, ukifungua redio, ukisoma gazeti, unasikia Japan yatoa msaada. Si ndio? Unasikia sijui nani katoa nini. Unasikia sijui Marekani imesamehe deni. Umeona, yani hela zinazoingia ni nyingi sana. Lakini inawezekana chini kuna matundu haya matobo ambayo ni ubadhirifu ambao unakuwa unatokea. Sina hakika sana. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya ile katuni. Mimi nataka nianze na swali la kwanza kabisa na mchokoza Zuena. Sawa. Unaposikia mambo kama haya kwamba kwanza ukisikia misaada tunapewa, huwa unajiuliza maswali gani? Au mwenzetu huwa hujiulizi maswali? Huwa najiuliza maswali. Ni maswali gani kama kijana? Maana yake wala usitaki kukuvalisha viatu vya mwanasiasa, nataka uzungumze kutokana na level yako wewe kama kijana ambaye na yeye pia ni Mtanzania. Huwa unajiuliza maswali gani? Mimi nikisikia vitu kama hivyo huwa najiuliza ile misaada inaenda wapi kwanza. Kwa sababu gani? Naona kama elimu iko chini, sijui labda unaweza ukasema tunaita misaada hii kwa sababu sijui hospitali, sijui nini, lakini bado vitu vyote haviko sawa. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza unajiuliza, hii misaada inaenda wapi? Jonathan. Naam. Na wewe huwa unajiuliza nini? Mimi huwa najiuliza vitu tofauti na vitu vingi. Ila kitu kikubwa ambacho mimi huwa najiuliza ni kwamba
kwamba hii misaada ni kwamba huwa inaombwa au matatizo tayari yanakuwa yameonekana, basi misaada inakuwa inaletwa watu wakiwa wameona. Unajua kuna ule msaada ambao unaomba kwamba naomba mnisaidie. Alafu kuna ule msaada ambao unatolewa mtu tayari kakuona tu kwamba wewe una matatizo, anakusaidia, basi anakusaidia. Sasa mimi ndio huwa najiuliza gani swali, tunaomba huwa tunaomba au tunasaidiwa? Na kama tunasaidiwa, basi maana yake vile vitu vinaonekana vya wazi na vinapaswa vitatuliwe kama ni matatizo. Na kama tunaomba, basi tunaomba kile kitu ambacho kweli tutakifanyia kazi hata wale tunaoomba, lakini kila kitu kinakuwa vile vile. Kwa swala la kwamba tunaomba au tunapatiwa tu, huwa hilo jibu sina. Dora, najua na wewe pia huwa unayasikia haya. Ndiyo. Nini huwa unajiuliza swali gani au mama swali gani? Kwanza nawazaga hiyo misaada inaendaga wapi siku zote? Maana hatujiona mafanikio yote. Ni wanaomba ni wakina nani? Maana walengwa wa hiyo misaada hatuoni wanapata faida chochote. Kwa hiyo mpaka hapo, yani ndio vitu tunavyowaza katika misaada tunaomba inaendaga wapi? Inafikia kweli walengwa? Inawezekana zoeana kuna vitu vizuri vinafanyika. Unahisi hivyo? Au ni kwamba havifanyiki vitu? Vitu vinafanyika, lakini si kwa kiwango kile cha msaada ule ambao umetolewa. Okay, Jonathan? Ni kwamba ni asilimia chache sana ya misaada ambao nahisi inafanyiwa kazi. Lakini sidhani, mimi naomba niseme kwamba mimi nahisi kama haifanyiwi kazi kwa nini fulani. Kwa sababu sisi tuna vitu vingi sana ambavyo kwa vitu ambavyo vinafanyika hata tusipotegemea misaada, vile zile rasilimali ambazo sisi tunazo zinatosha kutatua matatizo ambayo sisi tunayo. Sasa hii misaada imekuwa kama extra labda inavyoonekana. Tulitakiwa tupae. Yaani sisi tulitakiwa tuwe juu bila kutumia misaada. Okay. Haya. Mtazamaji, ni kwamba hii katuni ambayo tunaizungumzia leo, haya ni masuala ya utawala bora, kwa sababu usimamizi wa misaada unaweza ukafanyika vizuri ikiwa nchi ina utawala ambao watu wanafuata sheria, watu wanaogopa. Nikisema kuogopa, sio mtu anaogopa kutoka nje, lakini kama tumepewa shilingi 5 kama msaada, watu kama kuna utawala bora, maana yake ni kwamba watu wakivunja sheria, kwa maana ya kwamba mtu akichukua hela, ina maana taratibu zinatakiwa zifuate mkondo wake, wabadhirifu wachukuliwe hatua. Si ndio? Lakini naona kama vijana hawa huwa hawajiulizi kwa nguvu. Dora, umeshapata kumuuliza nani? Kwa kweli mpaka sasa sijapata kumuuliza mtu yoyote. Zuena, unadhani kuna sehemu ambayo unatakiwa ukaulize? Hujui? Sijui kwa kweli. Jonathan? Kwa nini? Kwa sababu sitaki kuwalaumu nyinyi, lakini kwa nini tumetengenezewa mfumo ambao kuna ukuta mrefu sana? Yaani kwamba Zuena amekwama. Zuena kama kijana, kama mtu ambaye anawakilisha vijana wengi sana, maswali yanayo, lakini wapi anakwenda kuuliza? Hilo ndio tatizo. Si ndio? Jonathan, unadhani tatizo la kuvuja kwa hili pipa ambalo tunaliangalia, wewe nikikuuliza kama kijana, lawama unambebesha nani? Kuvuja kwa pipa ni ubadhirifu wa fedha ambazo ni misaada ambayo tunapatiwa. Hizi lawama zinakwenda kwa serikali, ila kwa serikali kwa upande fulani, lakini pia ni kwa wananchi, lakini kwa asilimia chache sana. Kwa serikali ishu inakuja hivi, ni kwamba si kwamba wabadhirifu hawafahamiki, ubadhirifu unafahamika, na hili swala ni la muda mrefu sana. Napotokea matatizo na wananchi wanapolalamika, zinakuwa kuna vitu vinakuwa vinaundwa tume kuchunguza, tume za uchunguzi hizi. Na hizi zinapoundwa, ni kwamba majibu yanakuwa hewani, yani ni kwamba inapotea kwa juu, kwamba haijulikani imefikia wapi au la. Kwa hiyo wananchi wanapozima, na zile issues zinakuwa zinazima. Hiyo ni kwa upande wa serikali. Upande wa wananchi ni kwamba tunakuwa wavivu sana katika kuwafunua wale walengwa. Nikisema wananchi, na maanisha wachache, kwa sababu unakuta wale ambao wanafanya ubadhirifu wa fedha
si kwamba wanakuwa wanachukua fedha ndogo, hapana, wanatumia fedha nyingi sana, lakini wanatumia kwenda kuendeleza labda sehemu fulani ambayo ile sehemu ndo mara nyingi inampatia yule mtu yani ile nguvu ya kurudi tena katika ule wazifa fulani ambao wanakuwa nao. Kwa unakuta ile sehemu ambayo yeye ameiendeleza, basi pale wananchi ya watu jali tena wananchi wengine kule kwamba tatizo limekuta nchi nzima, hapana. Kwa sababu wako kwenye neema, wako kwenye sehemu freshi, basi yule mtu hata atakaporudi tena ili hali wanamfahamu kwamba yule mtu amefanya kitu sio fair, basi wanamrudisha. Zuena na Dora, maelezo ya Jonathan na katuni ambayo tumeiona inaonekana Tanzania ni keki inayoendelea kuliwa. Mwisho wake ni nini, Zuena? Naisi mwisho wake, naisi tutafika mwisho mbaya sana. Sielewi serikali ina mpango gani na sisi kiukweli yani. Maana ni lawama zote mimi nawatupia wao. Na unaposema serikali ni watu gani hasa? Serikali ni viongozi. Ni viongozi wetu wao wanaotuongoza na tumewachagua sisi wenyewe. Na kila baada ya miaka mitano unawachagua. Unawachagua. Kwa hiyo hujui mwisho wetu ni nini, Dora? Mimi kwa upande wangu yani mwisho wetu na yote tutakuja kuuzwa na sisi wenyewe. Au sisi wenyewe tukafanywa misaada huko nje pia na sisi. Tukatumikishwe. Kwa sababu unahisi itafikia kipindi tutachukua sana mpaka tutakuwa hatuna cha kulipa. Ndio hicho tutapelekwa na sisi tukauzwe. Maana kama sisi wananchi tupende kuulizwa kwa viongozi wetu. Nini hapo, kiasi gani kimepatikana, mmekifanyia nini, kinachopelekea, kinachoendelea yani hapo tutapelekwa na sisi. Mtazamaji, kama ndio kwanza umefungulia TV yako ama umetoka huko ulikotoka umefika umekuta TV iko on na niko na vijana humdani, hii ni sehemu ya Tua Chole ambako huwa tunapata nafasi ya kukutana na wananchi mbalimbali, tunaikaa nao studio ama katika vijiwe, tunazungumza kuhusiana na masuala yanayoibuliwa na katuni ambazo zimekuwa zikitoka katika TV yako karibu kila siku mara tu baada ya taarifa ya habari. Katuni za Tua Chole tu zikiwa zina lengo la kuwaamsha Watanzania waweze kuwa na uthubutu wa kuuliza, uthubutu wa kuyafikiria mambo yao, uthubutu wa kuhoji na kujua kwamba tunajaribu kuwapa nguvu wao, kwa sababu kama sio wewe unategemea nani atalifanya hilo jambo? Kwa sababu kama kijana ndio wewe, si ndio? Tusitegemee kufanyiwa mambo na watu wengine. Katika siku za karibuni nimekuwa nikisikia tetesi kuhusiana na orodha ama majina ya watu ambao inasemekana wana fedha nje nyingi sana. Kuna baadhi ya vitu nikivifikiria yani naishiwa nguvu, nachoka, kwa sababu kumbuka hizi si tetesi za wafanyabiashara. Maanake dunia haina tatizo na mfanyabiashara ambaye ameamka, amechoma chapati zake, amepata hela yake mpaka anakuwa tajiri. Dunia haina tatizo na mfanyabiashara. Dunia ina tatizo na watu ambao wana nafasi katika mamlaka ama katika serikali, alafu tena wanatumia nafasi zile katika kuchukua hela nyingi sana na hatimaye kuzisafirisha ama kuzizungusha katika mizunguko ya biashara za kwao binafsi. Hizi ni fedha zenu. Kuna watu ambao wanaingia mikataba ambayo hainufaishi taifa. Yaani kuna mtu ambaye anaweza kaingia mkataba mbovu, lakini ili mradi yeye ana 10%. Na ninapozungumzia 10%, ukisikia trilioni moja, 10% yake sio mchezo. Umeelewa eh? 10% ya trilioni moja unazungumzia mabilioni ya hela. Zuena, unawaambia nini wewe vijana wa Kitanzania? Ikiwemo pia kuiambia nafsi yako wewe kama Mtanzania. Kwa sababu sidhani kama kusema tu basi kama inatosha. Mimi naambia vijana wenzangu waamke. Wewe mwenyewe endelee kulala. Tuamke kwa maana vipi? Tufuatilie, yani sijui niseme ni kwa sababu hata tukusema tuwafikie viongozi kwa kweli hatuwezi. Sasa sijui tuamke tufanye vipi yani ili mpaka kilio chetu au vilio vyetu visikike huko serikalini. Jonathan?
Kwa upande wangu mimi vijana mimi na washauri kwamba tuamke. Na ninaposema tuamke namaanisha kwamba sisi ndo taifa la sasa hivi. La leo. Taifa la leo na taifa lijalo. Kuna watoto wadogo, kuna hao watu wazima ambao sasa hivi wapo kwenye madaraka, au niseme kwamba viongozi wetu sisi, labda nisitumie lugha, nitumie tu lugha, lakini si vizuri kuitumia, kini naomba niitumie kwamba wasitubabaishe, kwa sababu ya kitu kimoja. Hii ni nchi yetu sisi, nchi yetu wote. Ndio. Na kama nchi ni ya kwetu sote, basi yanapotokea masuala kama haya, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajiuliza, huyu kiongozi ni mtu wa kawaida. Unaona, ni mtu wa kawaida kama mimi. Kuna mambo mawili ya kutambua. Kwanza tujitambue sisi wenyewe vijana kwamba tunakoelekea wapi. Kwa sababu tunaweza itakuwa ni vizuri kwamba tutawalaumu viongozi, lakini wanakuwa hawana la kujitetea. Si kwamba tunamlaumu kiongozi wakati hapo mimi nakuwa naiba. Afu yule mtu ninayemwibia sasa, namwibia mtu ambaye ana shida kuliko mimi. Nakuta, yani tuamke, tujitambue, tufanye kazi kwa bidii. Na hivi sio kwamba tunashindwa kuwafesi viongozi, tuna uwezo wa kuwafesi viongozi. Lakini mambo mengi, kuna matatizo mengi tu katika mitaani. Mitaani kuna matatizo mengi. Ajira ni matatizo. Mtu unakusa mpaka anakosa ile nafasi ya kwenda. Si kwamba hapendi kwenda kufikisha kero zake, hapana. Lakini maisha yenyewe yako tight tu. Tunayafanya vipi maisha tuyafanye yawe easy kwa kujitambua, kufanya kazi kwa bidii, then tunawafuata. Nchi sio ya kwao, nchi ni ya kwetu. Ni kwamba tufuate tu sheria na baadaye ikiwezekana tusiwape kura, tusiwachague tena kama wapo. Mimi napenda kuambia vijana wenzangu, tusipende kukokotwa. Tuvae mavazi ya kishujaa, tupigane bega kwa bega, tuwafuate wakubwa wetu, viongozi wetu, tujue rasilimali zetu zinaenda wapi. Ukiwa pembeni ni rahisi sana kuifanya, lakini ukipata nafasi ile na vile vile unakula. Unakula wanasema. Ukipata nafasi na vile vile unaweza ukala. Lakini ni moja. La pili ni kwamba kuna nchi kadhaa ambazo vijana kama nyinyi wameleta mabadiliko makubwa sana. Nini kinaweza kikafanyika Tanzania? Kwa sababu mmezungumzia kuamka. Sawa. Maana yake ni kwamba bado misaada inaendelea kumiminika mingi sana. Na wale wanaomimina ile misaada, ripoti wanapewa si maandishi. Unajua ripoti ni maandishi, si ndio? Watu muda wa kuweza kufuatilia hiki kimefanyika, hamna muda huo. Umeelewa? Mtu anatoa fedha alafu tena basi. Sawa. Analeta fedha kwa ajili ya kuhakikisha anapatikana madarasa kwa ajili ya shule, watu wanachofia tu matofali mawili matatu, kimya, watu wanakula hela. Jonathan, wewe unafanya nini? Nafanya nini? Nini unafanya? Yaani ukiachana na kauli tuamke. Wewe umeshachukua hatua gani mpaka sasa hivi? Mimi kama mwathirika wa hili swala la ubadhirifu katika nchi yetu. Ndio. Ni kwamba mimi binafsi nilikuwa na principle yangu ambayo hiyo principle najua iko wrong, lakini ina manufaa kwangu mimi. Mimi katika maisha yangu mimi nilikuwa naishi kwamba sitaki nimlaumu mtu. Kwamba nikianza kwenye familia yangu, elimu ambayo mimi niliopewa, nilikuwa najua kabisa kwamba sikufika zile kule juu kabisa, lakini naitumia elimu yangu mimi na ya darasani na ya mtaani kuhakikisha kwamba najikomboa mimi mwenyewe, kwa sababu wa kumkimbilia hakuna. Kwa hiyo nikatoa lawama kwa baba, nikatoa lawama kwa mama, nikatoa lawama kwa ndugu, kwa nikijihesabu kwamba mimi niko mwenyewe, kwamba mimi nitafight mwenyewe. Na kwa kuwa nilitoa lawama kwenye familia yangu na lawama kwa jamii ambayo imenizunguka, ndugu na kila kitu, nikatoa lawama kwa serikali pia, kwamba serikali wanafanya kitu fulani ambacho hakiko sawa, lakini sitaki kujua nani anafanya, sitaki kujua nani afanye. Mimi nafanya maisha yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo nikawa na fight mimi kama mimi. Lakini basi hii ni ukosefu tu wa opportunity ya kufikisha lile dukuduku langu na swala zima la mabadiliko kwa vijana. Ni kwamba si vijana tuna matatizo mengi sana kwa sababu masuala mengi sana. Na nikisema matatizo, sio yote yanasababishwa na serikali. Mengine tunasababisha sisi wenyewe. Lakini serikali, yale matatizo ambayo yanasababishwa na serikali, basi ni
ni vijana kuungana. Kusema kama umesema nisiongelee swala la kuamka tena kwa sababu nilisha liongelea. Lakini I say yani huoni njia. Yani unaona giza. Da, I say, I mean ni kuwa wa ukweli na wazi. Huoni njia. Yani okay, njia si. Unaona giza tu. Giza. Zuena unafanya nini? Umeshafanya nini? Kwa kweli mpaka sasa hivi sijafanya chochote. Lakini nilikuwa naiomba serikali. Kwa kweli Tanzania tuna rasilimali. Unaiomba tena? Tanzania tuna rasilimali nyingi jamani. Wangefanya kwa vijana tu watugaia hata ardhi tumiliki vijana tunaweza. Tatizo wanabana sana. Dora umefanya nini? Yaani katika maisha yako kama kijana matatizo haya unayaona. Yaani wewe umeshawahi kufanya nini ukasema kwamba bana mimi nimetoa mchango wangu nimeutoa hivi. Yaani mimi kwa upande wangu sijafanya chochote kama sio. Kwa nini ongeza sauti sikusikii? Yaani mimi sijafanya chochote kwa upande wangu. Kwa kuwa hizo opportunities wengine hatujapata kabisa za kufanya kile kitu kionekane mbele. Kikaonekana mbele za watu. Kwa sisi tumekuwa na watu kukandamizwa kila siku. Kwa hatujapata ile chance ya kutokeza mbele. Kwa kusema hivyo unajua nachoka kwa sababu unaona kama natuanga maji kwenye kinu. Unajua tunajaribu kupeana nguvu sio za kupinga tu na kuwa raia jeuri lakini vijana wa Kitanzania wakajua kwamba sio lazima wote mfike kwa waziri mkuu. Si ndio? Inawezekana ni pakubwa sana kuliko waziri mkuu. Inawezekana ni parefu sana kwa waziri wa maji na elimu. Lakini je, zile tabia za kuanza kushiriki katika harakati zinazofanyika katika mitaa yetu tunazifanya? Je, hivi nikikuuliza Zoe na mtendaji wako wa mtaa unamfahamu? Umjui? Si ndio? Mwenyekiti wa serikali yako ya mtaa unamjua? Umfahamu? Jonathan, pale ulipo sasa hivi, mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa unamfahamu? Umfahamu? Dora, mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa unamfahamu? Unamfahamu yule, si ndio? Lakini hatuhusu. Kusema ukweli hatuhusu. Kama tunakaa na wazazi wetu, ni kwamba yule mwenyekiti ni kwamba akipita kama kaacha barua ni kwamba baba mama haikuhusu. Lakini mustakabali wako wewe unajua uko katika mikono yako. Hasa nasikitika kwa sababu nyinyi ni kiwakilishi. Yaani unafikiri sikutupii lawama Zuena ama Jonathan ama Dora kwamba nyinyi ndio bambumbumbu? Hapana. Mnachokisema nyinyi nyuma yenu ndio kuna Watanzania mamilioni ya vijana ambao wanasema it is none of my business. Whose business? If it is not your business. Kwa kuwa wanajua kwamba hatujui. Basi huo ni ugonjwa mkubwa sana. Wanajua hatujui. Kwa hiyo tunatoboa tu. Mapipa yataendelea kuvuja mpaka mwisho wa dunia. Sababu hatujui. Hatujui hata utaratibu ukoje hatujui. Nikikuletea mbunge wako hapa utamwagiza nini? Unaweza kisha katutetee bwana, nikutetee nini? Una kesi. Bloody. Nikitazama jinsi akili yangu ndogo niliyokuwa nayo na kutokujua kwangu, maki mimi kama niko katikati yenu nyie na wale viongozi. Nikiangalia mitazamo yao, akili wanazo. Wana uwezo mkubwa sana wa kuchanganua mambo. Mkubwa sana vijana wa Kitanzania. Sana Mungu ametujalia. Lakini walikoyaweka mawazo yao ndicho kinachonipa hofu. Yaani ni kama vile wanategemea kwamba iko siku ndio watazinduka alafu wafuatilie mambo. Nyumba kama haina paka, panya anafanya nini? Anatawala. Sasa nyie ndio mapaka wa kuhakikisha kwamba panya hatafuni mkate. Ni msiba. Yaani kiukweli kabisa najaribu kumalizia hiki kipindi nikiwa ninaogopa kwa sababu asilimia kubwa ya raia wa Tanzania ni vijana.
lakini tumewapa nguvu hawa watu ambao wanaitafuna hela yetu. Iko siku hawa watu ambao wanamimina katika hili pipa watachoka. Hatari unajua. Yani wasiwasi wangu ni kwamba vijana tunashabikia vitu ambavyo havina hata msingi. Nachukia sana mimi nikikuta mtu mishipa ya shingo inamtoka Arsenal kafungwa. Anaumwa eti mtu bwana. Lakini mambo ya nchi yenu hamuumwi. Tuwachore tu. Mimi nitaendelea kuwachora tu mtazamaji kwa sababu mimi imani yangu inaniambia kwamba kila mtu ambaye yupo duniani ni fundi. Anatakiwa ashiriki katika kuifanya dunia iwe ni sehemu bora kwa watu wote. Umeelewa, eh? Natamani kila kijana angekuwa analitambua hilo. Sawa, ili atakapotoa mguu watu wengine waweze kuja kuweka pale mguu. Umeona? Kama sisi hatujali watoto wetu itakuwaje. Lakini naomba niondoke nikiwa sihi kwamba kuamka maana yake ni nini. Maana ya kuamka ni kuhakikisha pale katika mtaa ambao tunakaa tuanze kuchukua hatua za kuhamasishana, sio kufanya fujo, lakini tuanze kuuliza kwamba kama serikali kuu inaleta fungu, kwa nini hatuna maji? Kwa nini mama zetu wanapata tabu wakati wa kujifungua? Kwa nini mama anatembea umbali mrefu sana kwenda kutafuta kituo cha afya? Unajua kwa nini nasema wanafanya makusudi? Eh. Nitakupa mfano mmoja ambao mfano upo kweli. Mm-hmm. Kuna kituo fulani ambacho kuna watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Mm-hmm. Na kwenye kile kituo ndo kuna au watoto wako pale. Wao pale si kwa ajili ya kulala. Mm. Ni kwa ajili ya kula tu na kuondoka. Na kuna masomo wanalala wapi? Wanalala makwao. Okay. Lakini masomo, ada, kila kitu, chakula, vyote vinakuwa vinatoka Marekani moja kwa moja. Mm. Na inapotokea kwamba pale kuna wakati unakosa maji. Umeona? Lakini yule bosi ambaye ni mzungu anakasirika kabisa. Umeona, eh? Kwa sababu hakuna maji. Na si kwamba hakuna maji katika kituo tu. Unakuta eneo lote lile hakuna maji. Uh-huh. Lakini anakasirika yule jamaa. Tunaondoka mimi na yeye. Tunakwenda mpaka idara ya maji. Umeona? Naongelea Singida. Mhm. Uh-huh. Tunakwenda mpaka idara ya maji. Idara ya maji wakimuona tu yule wanachotemeka. Basi yaani masaa machache tu anakuja maji pale. Maji yanarudi. Umeona? Mm. Kwa sababu yule anachokwenda kule kusema kwamba kwanza anakwenda kwa jazba. Na ukizingatia si Mtanzania, ila anakwenda kule akiwa anamwambia sasa nyinyi hawa watoto wanapokosa maji kitakachofuata ni kwamba hawatokula. Na japo anaweza ana uwezo wa kwenda kununua maji kwenye sehemu ambapo tunauza matenki, ana uwezo wa kwenda kununua. Kuna kipindi tunaendelea kununua kama tukiwa na aina haja kwa nini, kwa sababu washazoea. Unakuta tunanunua maji kweli, tuna watoto wanapikiwa chakula. Lakini unakuta kwa nini sasa yeye anajali kuhusu watoto afu wakati wao wenyewe wanashindwa kujali? Na si watoto. Na yeye si Mtanzania. Na si Mtanzania. Lakini unakuta anapokwenda tu akimind, basi unakuta kweli unakuta maji faster. Mm. Sasa nikuulize swali. Mtu wa kawaida, maanake huyo mzungu sio kiongozi, si ndio? Mm. Unadhani mtu wa kawaida hapo Singida anaweza akafanya hivi akasikilizwa? Unadhani kwamba hawa watu wa idara ya maji bado wana utumwa ule wa kiakili kwamba huyu ni mzungu? Mimi nahisi hivyo. Hata mimi nahisi hivyo. Ndio hivyo. Mimi nahisi anaweza akatoka kaka yako ama baba yako. Achana na kusema kwamba wanahisi. Achana na hivyo kwanza. Yeye tu bosi mwenyewe kwanza. Anasemaje? Umeona mzungu? Yeye anajua hivi. Anajua. Tunatakiwa tujicheke, unajua. Tunatakiwa tujicheke kwa sababu sisi ni rahisi mzungu kumsikiliza. Lakini mzungu hana kosa. Namna yeye anatimiza wajibu. Yeye anataka watoto wapate maji. Lakini ni sisi mentality zetu tulivyojenga kichwani. Tuachore tu. Mimi naendelea kusisitiza. Hii ni nchi yetu wote. Halitakiwi kundi fulani la watu liifaidi hii nchi. Kama kuna misaada ambayo tunapewa kama nchi, inatakiwa misaada ile wote itunufaishe.
mimi sina majibu. Lakini tu ukae ukijua kwamba linakuhusu. Na we umo. Tumeelewana bwana? Umo. Usije ukajidanganya. Umo. Asante sana. Tukutane wakati mwingine tena.